So wengi walisema kwamba hapana, hatungependa tuone kwamba ule upande wa upinzani uingie serikalini. Je, ulikuwa unajua kwamba after Gen Z utatoka Raila Odinga na watu wake waingie kwenye serikali ama watu wa ODM waingie serikalini? Ni kweli hakuna pahali Gen Z walisema wanataka Raila ingie kwa serikali. Mm-hmm. Na sana sana hakuna pahali Gen Z walisema Moses Kuria asikuwe waziri. Mm-hmm. Hiyo ni muhimu kusema. Mm-hmm. Sababu nilisikiza. Yes. Hakuna kitu yangu walisema, hakuna nini, lakini nikasema, lakini ya muhimu sio hiyo. Mm-hmm. Ya muhimu ni kwamba, vile nimekuelezea, mimi mwenyewe nikuwa na, nimefanya mazungumzo na rais mara kadhaa ana kwa ana, kwa simu, kwa message, kamwambia, hii Kenya vile naona, mimi naona hawa jamaa lazima tuwaite. Mm-hmm. Mimi mwenyewe, nikiwa waziri. Na ni kwa sababu nimekuelezea vile uchumi iko. Na ni kwa sababu sijui watu wengine, lakini on the very minimum mimi na rais ni watu wawili tukua tunajua kusuluhisha mashida hii Kenya, lazima ile kisu ya surgeon ya upasuaji ifanyike. Lazima tupasue hii Kenya. So nikaona vile kisiasa iko. Sana sana mimi ni waziri ya public service wakati huo. Nikiguza wafanyikazi wanakibia kwa upinzani. Huyu amesema tuende contract, huyu amesema tufanye hivi. Ukiguza wengine hapo, huyu ameleta akasema ndio hii kisirani ishe. Ya? Ndio hii kisirani ishe na tuweza kuchukua maamuzi ambao yako na uchungu, ya? Na wako na you know sio rahisi. Wacha tuita jamaa tukae chini na wao. Haikusaidiwa na fact ya kwamba hata kabla ya Gen Z, hata kabla ya watu kuingia kwa serikali, sisi wenyewe tulikuwa tumeanza marumbano sisi wenyewe kwa serikali yetu. Sasa imagine, lakini nimesema familia, watu wajaribu kuvumiliana. Na ukiona makosa ya ndugu yako, dada yako, just cover it. Usiweke huko, kwa sababu unafikiria unafikiria kule hasa kule watu wengine wanataka kukia kwa hiyo kitchen wachokole maneno kwa hiyo kitchen yako. So nikasema mimi hata kabla nilikuwa na support hiyo maneno ya broad based government. Nilikuwa na mshawishi rais wa hiyo direction. Hata kama niliumia mimi mwenyewe as a person, but I'm happy. I am happy that now rais anaweza kuchukua maamuzi mengine. Hakuna kitu linifurahisha kama John Badi kusema atarudisha finance bill. Nipigie makofi sana. Mpaka kamwambia classmate wangu, ukitaka mtu akubebea briefcase hiyo siku ya kuenda bunge, nitaibeba mimi mwenyewe kutoka treasury mpaka bunge. Because maybe sasa tumeanza ku come to our senses. Ni muhimu sana. Tumeanza ku come to our senses na hiyo itasaidia. Itasaidia sana. Sana sana hiyo maneno ya kiuchumi. Yes. Lakini tusisahau ya kwamba hata kabla ya Gen Z, sisi wenyewe katika Kenya Kwanza kwa matendo yetu, kwa kujihujumu sisi wenyewe, kwa kujaribu mbinu zingine ambazo hazina njia, ndio tumewaalika wapinzani kwa serikali. Hiyo ni mbinu gani unasema? Unajua wazee wanasema mwiba wa kujichoma. Hawapigi pole. Ni mbinu gani ambayo labda nyinyi wenyewe kwenye cabinet ya kwanza mlifanya ambayo iliona kwamba ili invite mambo ya broad base? Sisemi cabinet pase vile ye. Lakini nasema hii watu kuingilia serikali yao. Nilikuwa na marafiki wawili. Wakati nilikuwa bunge, nilikuwa natetea serikali ya Rais Uhuru Kenyatta. Jamaa moja, wote ni marehemu, alikuwa anaitwa Makto. Mwingine alikuwa anaitwa Nicholas Buot. Kila wakati walikuwa ananiambia, unajua wewe kijana, wewe unatetea serikali, mimi napenda wewe. Kuna kitu moja alikuwa ananiambia, nataka kuambia, chunga serikali. Chunga serikali. Kila wakati alikuwa ananiambia, chunga serikali. Makto na Nicholas Buot alikuwa anapenda mimi sana. Sababu anasema sisi tunapenda mtu ambaye anachunga. Sikuwa naelewa ni kwa nini. Sasa hii pale niko juu nakumbuka Nicholas Biwati na Makto bila alikuwa ananiambia chunga serikali. Serikali ni ya kuchungwa. Serikali ni ya kulindwa. Ni watu ukiwa na serikali, ni watu wengi sana wako iko nje. Wanataka kuchukua serikali yako. Sio watu kila mtu anakutakia mema.
sio kama nchi zingine ati wewe hapo ukivaa ukizaziri kila mtu azaziri. Sasa wakati sisi tunalimana sisi wenyewe kwa serikali kwa vitendo zetu of commission na zingine za omission, kwa sababu wengine wale hawakupigana na serikali hawakutetea serikali. So tulitumia sisi wenyewe ndio tumealika wapinzani kwa serikali. Broad-based, kuna rafiki yako sana Mheshimiwa makamu wa rais ambao watu wanasema kwamba akufurahia sana ku mambo ya broad-based government, na ameongea sana kuhusu mambo ya mlima kwamba labda kuna watu ambao awafurahi umoja wa mlima. Watu wengine wanasema ndio anapigania watu wake wa nyumbani, watu wengine wanasema kwamba la, huyo ni makamu wa rais wa Kenya, sio makamu wa rais wa Mount Kenya region. Je, uhusiano wako na makamu wa rais na pia mnaona kwamba labda alifurahia sana mambo ya broad based ama inamweka kando kama makamu wa rais? Tuseme hivi. Wacha nieleze pale tuko kama watu wa mlima. Mimi ndio nilikuwa kwanza tukienda pale watu walipoanza hii maneno ya one man one shilling. Nikasema hii one man one shilling ni kitu tamu sana. Mimi mwenyewe ndio nilikuwa mwanzilishi. Hii one man one shilling. Na nikasema sasa imagine yende Katundu, niambie sisi tunataka one man one shilling. Wakati huo mimi ni waziri. So nikasema ni chef mpishi. Ameanza kwenda kwa hiyo boma kwa hoteli, anazunguka sema umeguza hiyo supu ya leo, umenusa, umesikia vile iko mbaya. Na yeye ndio mwenye kupika. Yeye ndio mwenye kwa jikoni. Unaona? So mimi nikasema tuko na mawaziri tisa. Wakati huo tulikuwa na tisa, sasa hii tumepoteza moja. Because pale Murang'a jiona ndio wako walipolice. Hizi zingine counter three watu walikuwa walipolice. Mimi nilikuwa walipolice Kiambu hapa hivi hivi. Lakini wakati huo tulikuwa tisa na makamu wa rais. Unaona? Yaani hiyo ni kama 40%. Hiyo yo cabinet. Pale bunge tuko na chairman ya budget anaitwa Didi Nyoro. Pale bunge tuko na kiongozi wa wengi anaitwa Kimani Ichung'wah. Pale Senate tuko na deputy majority leader anaitwa Senator Tabitha Karanja. Ule Senator wa Kirosho ule wa Nakuru. Kasema sasa hii man one shilling sasa ndio ile wakati hata Uhuru Kenyatta hako na mawaziri wengi kutoka region yetu kama hii. Sasa hii ndio nafasi tuko nayo ya kipekee. Hii one man one shilling tulete sasa kipolisi. Kimikakati tuseme itakuwa namna hii. So hiyo ni jambo moja mimi nitofautiana na makamu wa rais. Kwa sababu nimwambia wewe hauwezi hawezi kusema one man one shilling na sisi ndio tuko jikoni. Tunaenda kulia kwa nini na wale watu ambao sisi ndio tuko na dawa yao. Sisi ndio wale tuwapelekee hiyo dawa. Tuambie hiyo ni kitu kimoja. Na unajua hii maneno haisemekangi kwa bedroom. Wakati unasema kwa microphone huko si kuna wengine wanasikia? So hii hata Gen Z na yao walikuwa tusikiza ehe. Kumbe hata nyinyi mnajua hiyo ehe na hiyo okay. So hii material hii tunaita mwa Kenya. Hii mwa Kenya yote ya Gen Z ni sisi viongozi wa Kenya kwanza tuliandika. Sababu wakati unasema hii hey, wanasikiza eh, wapinzani wanasikia hii ingine wanasikia hii ingine wanasikia sasa tunatoka hapo. Mimi tunaongea umoja wa mlima. Na mimi unajua hii nimesema hapa, nimeambia unajua niko katika msururu nilikuwa na Citizen wale watu wa national. Nilikuwa na Wameru, nimesema bye kwa heri kwa Wakikuyu. So niko ukisema kwa heri unasema kwamba au tarudi kwenye media. Mimi ni raia sasa, mimi raia sasa. Sasa mimi raia sinajali hali yangu sasa mimi. So nikasema leo nikuja niseme kwa heri kwa marafiki yangu ya Rift Valley ambao tumetoka mbali sana, safari ndefu sana. So wakati nilikuwa naambia kwa heri wa Kikuyu, kuna jambo moja niliwaambia. Niliwaambia kwa station nyingine hapo ya kwamba hii majority mnaambiwa iko haiko. Kenya hakuna majority. Unajua kuna mtu anasema ati nyinyi si majority. Kenya is a country of minorities. Kwa sababu hakuna kabila moja hakuna jamii moja ambayo peke yake inaweza kujipitisha kwanza kisiasa kikura. Na nikawahesabia, nikawaambia kura yetu haiwezi kukupeleka kwa restaurant
Lakini kila wakati unalibariki, unajua sisi tuko wengi. Oh, sisi tushikane. Oh, sisi hatulimi. Hii tunatupendwa na huyu. Oh, wala tucholea. Nikwambia hiyo ni kasuba kwangu, imepitwa na wakati. Because kwanza hata saa hii na ndio nikauliza tena hata nikapublish maswali mengine 10 nikamuuliza makamu rais. Mimi hata ukinipatia mlima yote to the man. 86% ya mlima ilipigia William Ruto kura. Waje 86, mimi uniambie 99.9 nimepigia Moses Kuria. Nitafanya nini na wao? Hiyo kura haitoshi. Kama hauna hesabu ya so what? Ndio umepata hiyo. Yeah? So kisiasa lazima utafute marafiki. Utafute urafiki na watu wengine. Kiuchumi hata ndio baya zaidi. Jamii yetu mpaka Busia kwa ile boda utakuta mpaka Turukana mpaka wapi ile kona. Jamii yetu unajua ni watu wa kwenda kutafuta. Kuna mtu anaitwa Neil Armstrong. Tuko na joke huko kwetu. Ule binadamu ya kwanza kwenda kwa mwezi alikuta mtu atirele huko. Kwa mwezi alipofika huko ameweka kabiashara kadogo huko. So tuko pa kila pahali, tumeenda kila pahali. Ni nani anahitaji Kenya moja kuliko jamii ya Mount Kenya? Mashamba yetu ndio hiyo. Sasa nilikuwa mazishi huko ndani. Mimi nikaangalia hiyo shamba. Zilikuwa na mheshimiwa Ardai, mheshimiwa Meriani Kitani. Akaniambia kwa hapa kwetu 5 acres ni ile unawekea wageni ya kupumzika hapo nje. Wewe unajua hapa nika hapa kwa mheshimiwa Ijumwa. Mheshimiwa Ijumwa familia yao wako na hapa nika. Majority zile hapa Kikuyu. Wanaitwa land grabbers. Wale wanyakuwa mashamba makubwa. Sababu wako na hapa nika. Hapa nika ndio wanaitwa. Land grabbers wa mabonyenye. Ni mabonyenye wa mashamba. Sasa watu wabaya. Wanaitwa mabonyenye sababu wako na hapa nika. Wataka kufinyilia hapa, unajua sisi hapa tushikane, tupendane, watu wa mlima. Sasa mimi nikaenda kwa watu kwa please tafadhali. And you know I am going sasa inaenda kuzika ndugu ya senator wangu. Senator Kalungu. Kila siku nawaambia hivyo. Hamuna numbers, hamuna shamba na mnahitaji soko. Soko yenu iko huko. Iko huko Kacheriba ni soko yenu. Sababu mtaka customer kwa huko. Wewe huyo customer yako kama hana duru kwa mfuko utauzia nani? Ya pili tukurudi hapa hata kwa hii kupigania mambo ya one man one shield. Sasa wakati mimi nilikuwa nasoma hakukuwa na basari. Hakukuwa na CDF. Tulisoma tukaenda high school, chuo kikuu, everything. How did we survive bila hizo vitu zote? Uchumi ulikuwa unafanya kazi.